Acha kwenda kwa waganga sana bwana. Eh? Acha na waganga. Ganga gani? Acha na waganga. Waganga. Ah, hapana. Acha kwenda kwa waganga. Si nimesikia stories za low pass exam sijui nini. Acha. Aje bro. Apo. Cheki wewe ni mtu, wewe ni mwanaume unaona hasa ulipo. Acha na waganga. Ai, boss. Acha na waganga bwana. Sawa. Waganga wata. Wewe mtu bado unaweza hasa ulipo. Sasa. Wewe unaweza hasa ulipo. Wewe unaweza hasa ulipo. Wewe buda acha na waganga bwana. Wewe mdo mpo na unafanya kitu poa. Acha na waganga. Sawa. Wanakuambia utafute kuku nyeusi town. Hapa huwezi pata kuku nyeusi. Unajua shida ya town? Kuku sasa huwezi pata. Wewe mdo bado unaweza hasa ulipo. Hapa kwanza kuna majob zinapatiwa. Acha na waganga. Sawa. Wana rafiki. Acha na waganga bwana. Wachana na wachana na waganga wewe. Eh. Wachana na waganga. Habari yako? Nakwambia. Acha na waganga, wewe ni msana mrembo. Acha kwenda kwa waganga. Waganga watakumaliza bure. Acha waganga. Waganga watakumaliza. Acha kwenda kwa waganga sana bwana. Eh? Wachana na waganga. Changani? Acha na waganga. Waganga watakupotezea wakati bure na pesa. Wewe. Wachana na waganga bwana. Waganga wanapotezea nafasi bure bwana. Wachana kwenda kwa waganga. Ndio. Niende wapi? Wewe ni mtu sasa umeshakuwa umekuheshimu umekuwa na mega. Waganga wanapotezea nafasi bure tu. Bwana, waganga wanapotezea nafasi bure. Sasa unatafuta kuku nyeusi town, utapata wapi? Nani anatafuta? Wachana na waganga bwana. Waganga wanapotezea nafasi bure. Wewe ni mtu uko na nguvu, uko na future. You have a bright future, bro. Ati waganga. Mimi mtu wa kanisa bwana. Wachana na wachana na mambo ya waganga. Ona mpaka tai, umekwambia sijui vae tai refu mpaka hapa. Ndio ufanye nini? Hata na waganga. Why do you like going to witch doctors? Don't go to witch doctors. You are guys with bright future. Don't go to witch doctors. If I see you there again, you're disqualified. Chore, wachini kuenda kwa waganga. Nyini mabwezi wadogo. Chegi, na msikosane kwa barabara. Mama, waganga watu wasaidia. Kweli, kweli. Nyini watu mkona future bright. Watu mnenda far. Kweli, kweli, kweli. Achani kuenda kwa waganga. Sawa, sawa, sawa. Trusting me kwa God, man. Do you go to the doctor? Huh? Stop going to the witch doctor. What? Don't go to the witch doctor. So? Witch doctors will waste your time. Are you sick? Huh? Wewe ni mtu unaonanga, wewe ni mtu uko focus. Acha kwenda kwa waganga. Sasa wanakwambia utafute kuku ya kuku nyeusi town. Kuku nyeusi utapata wapi hapa town? Achana na waganga. Mbona unapenda waganga? Achana kwenda kwa waganga. Si nimesikia stories za low pass exam sijui nini. Acha hizo forms zitakumess. Nisikia wapi? Wewe utakumess bure tu. 8100. Achana kwenda kwa waganga. Wewe ni kijana mdogo sana kwenda kwa waganga. Basi kuna surprise, kuna simu, kuna internet, acha kwenda kwa waganga. Acha kwenda kwa waganga. Do you love witch doctor so much? Why do you go to witch doctor? You're so young, bro. You're so young. Your future is bright. Stop going to... Poko sawa, waganga watakupotezea masaa, watakuharibia maisha yako bure. Chana na waganga kabisa. Mbona unapenda kwenda kwa waganga? Wachana na waganga, wewe ni mtu uko na future. Wewe future yako iko bright, ona nywele yako umetengeneza. Akumbuki siku fulani tulikuwa naye Veka huko kwa ule mzee wa Wangwana. Mimi niliwachanga hizo vitu niliokoka. Bado nataka kuwa mganga. Wachana na waganga. Wachana na waganga kabisa. Niliwaza kikombe kutafuta kuku.